Matsora magidogo nkufa mitsunguna ka koromone no mamwe mama re munini wa president William Ruto ahugureta ishara ni ya kiriadhi kwa igire kaunti ni ya Meru. Eh, lakini naona hata nyinyi mmejipanga mbaya sana. Tumepea uhuru 10 inabaki hapo 10. Na watu ya Nyeri tunapiganga kura kikapu moja. Wakati ya Mwai Kibaki mlikushinda. Wakati ya Uhuru mlikushinda. Mwaka huu naona mko na Ruto na sisi tuko na Ruto. Na muhakikishia watu ya Nyeri tutashinda nyinyi kwa kura ya Ruto mwaka huu. Ruto ahudhurite mweke wa ishara riri kuririkania aikaria tinowe mari na President Uhuru Kenyatta makihoya kura mwaka ini wa 2013 na 2017 na kwa huo timugeni meshiri ni maonate maria mame riri na President no akamahigia wona adhuruo. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu priority yetu ya kwanza tutaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, manufacturing, value addition, agro processing, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ili hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Ruto augete gitumi kia duethi ege kuigira shiko shawe kina ino hudhiri wada wa shakurevya ni kumana na wagi wa mawira. Kihoni ya kiri augete gigo ito ni utoguria wake age gathuru mwaka tokete. Kuona a Kenya matanyihire milioni 14 ni mekiri togwa CLB ni udu wakure mwakuri hagobo shafegi. Ruto augete dhirikari yake. Igatigira ni are kereria kigina gya kuri hiradua ya gobo shao. Ite minere ya kunyitira ahuri fiashara nini. Mwanataka tuanzie juu mahali hatujui itafika lini ama tuanze na huku chini. Hapa chini. Kwanza tupange ajira ya hawa vijana hapa chini. Na biashara ya watu wa hapa chini. Na wakulima wanahangaika tuwapangie hapa chini. Yaani mnasema hapa chini. Hapa bottom. Bottom hapa. Kwa watu jobless. Na wale wa biashara ndogo. Alafu iende up. Yaani mnasema bottom alafu iende up. Ishera inirere Ruto athiete na mbere kuhinyiriria ati ihinda inirere a Kenya magirire gukorwo magithugunda njira cia kurirukio tonga wa bururi editi kwambiriria gwiciria uri agatiba igukorwo igicenjio. Mnakubaliana na wale wanasema ati wabadilisha katiba. Waongeze vyeo. Waongeze mamlaka. Ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza. Safari ya munini wa President William Ruto County ni ya Meru itanyeto koya hidari ya dhiko igiri kuri ya mudhenya warosho agakoro wake hugura matura tamarari na maua ni guwaguthi na bere kumadha kurasha aikari ya county ino huku wagethi na bere kumere ya teni ya kama higiri ya mapata mawona adhuru mwa katororete Gerifo Trainoro TV kuma county ya Meru jita wakit Muthoni.